ili au ni kharij? Usifate mchoro huu. Suluki gani? Tamaa. Suluki gani? Tamaa. Tumeelewana jamani? Muthiri ni kharij au ni dakhil? Na? Kwanza muthiri. Hii suluki tumeita ni kwa? Tamaa. Tukasema muthiri ni nani? Muthiri ni nani kabla ya kabila? Ukosefu wa malezi bora. Tumeelewana? Muthiri tuliye naye ni nani? Ukosefu wa malezi bora. Ndio nikakuuliza ni kabila gani? Ni kharij ni dakhil? Tupo pamoja ma? Ma tupo pamoja. Sote tumekubaliana kwamba muthiri ni nini? Hai. Nauliza swali jingine. Je, huyu tumuite Jeni. Sijui Jeni na ndugu wangu. Hivi. Sijui Jeni na wangu. Haya, tumuite Jeni basi. Jeni. Huyu anaitwa nani? Jeni. Huyu Jeni. Si tumesema muthiri wa tamaa. Tupo pamoja? Ni nini? Malezi? Je, na muthiri tumeshasema ni kabila nini? Khariji? Kharijia. Au sio? Je, huyu Jeni ndo aliyemtengeneza au katengenezewa? Katengenezewa. Na? Katengenezewa. Sote tunakubaliana kwamba katengenezewa? Katengenezewa na nani? Wazee wake. Tumeelewana? Haya. Hii suluki tumeshaitiriki tayari. Suluki gani? Tumeshajua uliko muthiri katokea wa wapi na ana kabila gani. Tumeelewana? Tunakuja hapa. Tabaruj. Ni muthiri gani? Muthiri wake tutamuita nini? Kukosa kujua thamani ya mwanamke. Tabaruj muthiri yake kukosa kujua thamani ya mwanamke. Tumeelewana jamani? Ni dakhilia ni kharijia? Kabila lake? Kharijia. Tuelezeni. Takuwa ni dakhilia. Nani kautengeneza huu? Mbezi. Mbezi, wa mashefe. Mbona mmenyamaza? Mlezi na wa mwalimu. Habana, ni yeye mwenyewe. Tumesha kubaliana kwamba nini? Ana tatizo la malezi. Tunaelewana? Ana tatizo la malezi. Alichofanyiwa ni ukosefu wa nini? Malezi. Lakini kajitengenezea nini? Muthiri kuto kujua nini? Thamani ya mwanamke. Thamani ya mwanamke anakuwa na mume mmoja. Si wapo huko ambao hawakulelewa? Tumeelewana jamani? Lakini wanajua nini? Kwamba mwanamke hawi kiruka njia. Leo huyu, kesho yule. Tumeelewa? Wapo huko vo. Hawakupewa hapo malezi, lakini anasema mimi habari ya umalaya. Tumeelewana? Tusamehe. Na msubiri akipatikana ndio mume. Hakupatikana? Basi wapo huko vo. Na si Muislamu? Wala kanisani he? Tumeelewana jamani? Sababu anacholenga thamani ya mwanamke. Tumeelewana? Hapa yeye ndio aliyejitengenezea nani? Muthiri. Muthiri yenyewe sio kharijia, ni dakhilia ndani kwake. Ndio kuliko na itikadi mbaya hadi asimjue nini? Thamani ya nani? Ya mwanamke. Na amejitengenezea muthiri mwenyewe. Tizama. Suluki ya kwanza alitengenezewa nani? Muthiri. Suluki ya pili. Tumeelewana jamani? Haya. Tizama basi. Hii hapa ina uhusiano na nini? Angekuwa kapata malezi yaliyo sambamba, angeelewa nini? Thamani ya mwanamke. Tumeelewana? Tabaruj. Baada ya tabaruj. Tupo pamoja?
ikasababisha hii tabaruji ikawa nayo ni nini? Ni msiri wa jambo jingine. Tumeelewana? Ambao ni msiri wa nini wa? Wazima. Si ndio amefanya tabaruji? Alivyofanya tabaruji wakamuona wasio mstahi Mola wa Mola wao. Tumeelewana jamani? Ndio wakavutiwa, ndio wakamfuata. Asingefanya tabaruji, tumeelewana? Wasinge msogelea kufanya kumtongoza. Tumeelewana jamani? Tizama hapa, msiri ni dahilia na khariji hapa kwenye zina. Kwa nini? Sio sababu. Kwa nini dahilia? Tumesema msiri hapa nani? Ni tabaruj. Tulisema msiri nini? Tabaruj. Tumemtaja kwa jina. Tabaruj ipo dahilia, ipo kharijia, ipo dahilia. Sio kwamba msiri ni kharijia kwa kuwa alitaka. Hapana. Msiri ni kharijia sababu tumeshamtaja. Ni nani? Tabaruj. Na tunajua tabaruj inakuwa wapi? Nje. Hakuna tabaruj ya dahilia. Mmenipata? Mimi nataka tu mtu ajue kusimamisha nini? Hoja. Yawezekana huyu akawa yeye ndio sababu wa msiri, lakini msiri akawa ni dakhilia. Na yawezekana huyu akawa ni sababu ya nini? Ya msiri, na msiri akawa nani? Kharijia. Tumeelewana? Kwa hiyo kuwa kharijia na dakhilia haina uhusiano kwamba huyu ndio amesababisha ndio maana ikaitwa hivi. Tumeelewana? Inaitwa kharijia au dakhilia kwa mjibu unavyoiona yenyewe ili ilivyo. Tabaruji tunaiona ndani au nje? Kumbe ni msiri gani? Tumeelewana jamani? Hii tabaruji ikaleta kwa mtu mwingine huku. Tumeelewana? Kwa mtu mwingine huku ikawa ni msiri kwake yeye, ikaleta istijaba, shahawa. Tupo pamoja? Tukajikuta kwamba hii iliyoko huku ikaja ikawa na uhusiano hapa. Tujalie nayo inatokea huku nje. Mmenipata? Si ni mwanamume yupo huku? Kumbuka hii na hivyo ni ili zinae patikane, si hata wanahusika watu wawili. Mmenipata? Huyu analake jambo tu ni moja tu. Nini? Musiri ameona tabaruj ikamletea nini? Shahawa. Lakini huyu atafikie huku kwenye zina, ana misirati kibao kibao. Mnanipata mpaka? Sasa tizama, kumbe kuna msiri ambayo ilikuwa ni kharijia ikasababisha msiri dakhilia, na ikasababisha msiri nyingine kharijia, na hizo zote tukaita nini? Maukif. Na maukifu wenyewe tukaita nini? Ukahaba. Sijui umenipata. Tuaweza pia tukasema kwamba hii ni nini? Ni suluki. Ukahaba ni nini? Ni suluki. Au umesahau tuliwahi kusema kwamba istijaba yaweze kawa ni sulu? Ni suluki yenyewe. Na yaweze kawa ni nini? Ni msiri yenyewe. Tabaruj. Ukifuatilia vizuri, tabaruj ni istijaba. Ni istijaba ni ya kukosa malezi. Tumeelewa? Tija yake ikawa nini? Tabaruj. Na hapa hii tabaruj ni nini? Ni msiri. Msiri wa nini? Wazina. Wakasababisha shahawa. Ni msiri wa nini? Wa shahawa. Ambayo shahawa ni istijaba tayari. Na hii shahawa ambayo ni istijaba hapa ikawa ni msiri. Ni msiri wa nini? Wa istijaba ambayo inaenda kuwa ni nini? Zina. Tumeelewana jamani? Sijui mmeipata hapa. Ndio maana tukasema mwalimu ajitahidi. Lau msiri wake
akiwa dakhilia, asije kaitakidi kwamba itamsaidia katika amali ya nini ya walimu. Lazima fanye nini? Aitoe nje yeye kama yeye, ili mfikie nani? Ili mfikie mlengwa. Mumenipata jamani? Na itapomfikia mlengwa ni Muthiri Kharijia, na huko huko kwa mlengwa yaweze kaenda ikatengeneza nini? Muthiri gani? Dakhilia na Kharijia. Tumeelewana jamani? Si mmeona hii kesi vizuri? Sasa turudi kwenye ile uliyoisema. Ulikuwa unasema nini nikakueleza mimi? Tukasema tuondoe nani badala ya mwalimu, tuondoe mwalimu tuweke nani? Mlengwa. Mwenye malengo, sio mlengo. Tizama mama. Sasa hivi si tunamkusudia huyu nani? Tizama. Tizama hapa. Huyu anafanya tabaruji, anamkusudia mtu wa pili. Hii tabaruji ni msiri, ni message, ni signal, anazituma kwa nani? Kwa mtu wapi? Wapi. Sivyo tukamwona apita akipituka na tabaruji yake. Tumeelewana jamani? Ili amwathiri mtu wapi? Wapi. Umenipata mama? Mtu wa pili anaipokea yeye kama yeye. Yeye binafsi aweza akafanya isimwathiri. Sababu Rasuli anasema nini? Ghadu. Tumeelewana? Amemwona kapita na kupituka kafanya. Ya nafsi tubi fainal mauta kada. Yule akafeli kwenye nini? Kwenye lengo. Lakini yeye naye anaanza kushughulika. Baada ya nadhar ula laka anaenda wasani, wasalis, warabe. Tumeelewana? Anaanza kumjia nini? Shahawa. Yeye ndo ametengeneza nani? Tumeelewana? Yeye ndo anatengeneza msiri da dakhilia. Kwa hiyo hapa sio mlengo. Ni nani? Anageuka. Mwanzo alikuwa nani? Mlengwa. Si huyu anapokuja na tabaruji, anamkusudia yule. Tumeelewana? Yule naye akaathirika. Baada ya kuathirika, tupo pamoja? Si pale ndio ameshakuwa ni mlengwa na akaathirika. Naye anaanza amalia nyingine mpya. Wakati huo huo ni mlengwa anajifanya naye nani? Mlenga. Mumenipata? Si alikuwa ni mlengwa? Na akawa ni mlengwa kweli. Na anaanza kufanya nini? Ni mlenga. Analenga nini? Zina. Umenipata ma? Kwa hiyo huyu mwanafunzi tunapompatia vitu tukamwathiri, atapoathirika pale sio mlengwa, ni mle, ni mlenga, sababu naye anaanza kutengeneza lake ili isijawe faini. Umenipata? Si tunamfundisha mtoto mbili kuongeza mbili inaitwa nini? Nne. Tumeelewana jamani? Tulikuwa tunamlenga hapo, tukaondoka. Tutapoondoka, akifika barabarani kule anaenda kukuta baiskeli mbili zimewekwa pale, na nyingine moja kule na nyingine moja kule. Na anajua mbili kuongeza ngapi? Mbili ni ngapi? Akaanza kubuni, akaona ile iliyoko kule nikiisogeza hapa zitakuwa ngapi? Mbili. Kwenye moja hii zitakuwa ngapi? Mbili. Na hizi mbili nikizipeleka kule zinakuwa ngapi? Hapo tutasema ni mlengwa au ni mlenga? Mlenga. Eh? Mlenga sasa hivi. Ni mlenga, ni mlengwa? Mlenga. Ni mlenga jamani. Mimi nimeona nipunguze hii sababu kule kwenye group discussion pengine hii fikra isikujieni ikatupita hivi. Au yaweze kukujieni tukazozana tukaacha upo mboro. Mbona nikaileta? Kwanza mmeelewa muda gani mtu atakuwa mlenga na muda gani mtu atakuwa mlengwa? Kwani ustadi? Mm. Kwa nini mwanafunzi au nipelewa sana kuwa mlengwa? Na? Mlengwa ni mlengwa au mlengwa ni mlezi? Mlengwa. Mlenga ni mlezi. Mlengwa ni mwanafunzi au ni kulelewa? Lakini hapo hapo tunapomaliza hiyo amalia yetu,
Tumeelewa? Tunapomaliza amalia yetu ya kumlenga na akalengeka. Umempata? Atapoanza kudhihirisha suluki nje, sio mlengo wa tena. Ni nani? Mlenga. Ni mlenga. Sasa lakini naisi huo mlenga, sio kwa ajili ya ile umri wake ulivyo. Atakao yeye anafahamu kuna usaidi ni mlenga. Sababu unasemaje? Sasa tena ile umri ule mtoto vile ulivyo. Ili atamwambia kuna usaidi ni mlenga sababu gani tukifanya na kufahamu. Haina uhusiano. Uhusiano ulioko ni je, ameathirika na nilicho mpa? Haina uhusiano na anakifahamu au hakifahamu. Tuliwahi kusema kwamba wanatutengenezea msiri na tunacheza ngoma si yetu. Umenipata? Haina uhusiano tunajifahamu au hatujifahamu. Kwa ile ya mlenga, si lazima patikane mlenga. Sasa ile kiyepo kwa mlenga, ile kwa kwa. I'm not going to be able to do it. Madam, athari alizozipata, umempata? Madam zadhihirika kwake, tumeelewana? Tujalie, unapomwambia mtoto huu ni moto, unaunguza. Umempata? Huu ni mtoto ni nini? Ni moto unafanya? Unaunguza. Ukaona, bora nitafute hadafu suluki. Ukaja na kaa hasa, tumeelewa? Ukambana kwenye kidole. Si hadafu suluki? Umekuja na nini? Na kaa. Ukambana kwenye nini? Kwenye kidole. Hata kama mtu mwambie huu ni moto, hatukuja kufanya nini? Mmenipata mama? Sasa hicho kitendo cha kuto kusogelea ni nini? Kwenye lugha ya ibn nafsi. Ni istijaba. Umenipata? Na hapo yeye anakuwa ni mlenga. Analenga nini? Asiusogele ni. Sasa mimi nifanyeni, sababu mimi nafahamu kwamba kwa mlenga na mlengwa huwa yupo. Lazima. Sasa yeye huyo kashapatikana mlengwa. Nani? Huyo mtoto yeye ni mlengwa. Alafu baadaye angekuwa kwa mlenga. Sasa yeye huyo mlengwa wake mtoto ni upi? Ndio hapo yeye mtakangumie. Ule si ndio nikakueleza? Istijaba yake anapofanya suluki ya kuogopa moto. Alichokilenga asiingie kwenye nini? Ndio. Sio lazima awe ni mtu. Hapo kitu cha pili. Analenga kwenye jambo la pili, tizama. Tabaruj. Mtu akaja apita akipituka pale foro kwa ma taxi driver. Umenipata ma? Si anawalenga wale ma taxi driver. Wakalengeka jiwe likafanya likawapata. Baada ya kuwapata, mmoja wao akaanza kutengeneza mazingira ya kuwatokororoka hawa ili amfuate kwenye mabenchi kule. Umenipata mama? Na akianza kunyanyuka, naye anakuwa ni mlenga. Anamlenga yule aliyemlenga mwanzo. Ule mlenga mwanzo anakuwa mlenga. Sasa mimi ndio tuzungumza kulipo hapa. Sasa ule mtoto yeye, kwa ile hebu kule. Hapana ulazima kwamba yule aliyelengwa sasa hivi yeye ndio awe ni mlengo. Inategemea na jambo. Inategemea na tizama kama hapa hii tuliyoichora hapa ni kwamba aliyekuwa ni mlengwa sasa hivi atageuka kuwa ni mlenga wa yule aliyekuwa ni mlenga wa mwanzo. Mlenga wa mwanzo hapa kwenye amalia hii ni nani? Si ni huyu mtabarija zania tu. Si yeye ndio mlenga? Anamlenga taxi driver. Jiwe likafanya likampata taxi driver, naye anaanza kugeuka kuwa nani? Mlenga. Sababu huyu alipomlenga hakuna ulazima kwamba taxi driver afanye nini? Jiwe lifanye nini? Limpate. Mbona walikuwepo watano hawakunyanyuka kwa pamoja? Kanyanyuka yeye. Wale hawakunyanyuka kwa nini? Wanajua Allah kakataza. Umenipata? Yeye kajifanya mlaini na ametoka hata msikitini sasa hivi akalengeka.
baada ya kulengeka hapa naye anageuza kibao awe nani? Ni mlengo. Anamlenga yule aliye mlenga mwanzo. Yawezekana tukatengeneza muthiri hapa tukalenga mtu. Baada ya kumlenga mtu kwa lengo letu kwamba huyu atapolengeka istijaba yake ailenge kwengine au kwetu sisi mwanasiasa, sililenga Singapore hapa kazi tu, tumeelewana? Nani huyo analenga? Na watu wakalengeka siku ya kura hiyo, tumeelewana jamani? Akasema leo hakuna vya Singapore, ni nini? Kazi tu. Au mwingine akaja akasema leo hakuna vya kazi tu bali nini? Singapore. Unaona? Yeye mwanasiasa katengeneza muthiri kiasi ambacho kwamba yeye ni mlenga leo, muthiri huyu hapa aelekee kwa mlenga. Mlenga istijaba yake inilenge mimi. Umenipata? Umepata hapa? Tuweza tukatengeneza nyingine. Mimi ni mlenga sasa hivi, napeleka musiri. Mlenga huyu atapolengeka istijaba yake ipeleke kwengine. Sijui umenipata? Ndio watu wengi nasi wanatucheza. Wanatulenga sisi pa tukalengeka. Wanakusudia kwamba istijaba yetu iende ilenge kitu chengine. Kitu chengine ni kipi? Tuiache dini. Umenipata ma? Sio kwamba baada ya sisi kulengeka tuwalengewa wao. Wow. Huyu mwenye kutengeneza hili jambo ambalo linaitwa nini? Istijaba. Anakuwa ameshakisia. Tumeelewana? Hii suluki ende ifanyike wa wapi? Ila mstari. Ma. Kumbuka mlipoeleza na maana yule mtoto pale. Yeye atakuwa halilege mwenye binafsi atakuwa na mlenga mzazi wake kwamba hawa tunamlenga mwalimu kwa madai mwalimu akashafahamu kile ambacho alichokusudia yule mtoto kumfahamisha. Sijakupata. Yaani yule mtoto alisema ana yeye kitapo kizuia kuchezea moto. Analenga kuzuia kukamata moto. Nikauliza mimi sawa mlenga si lazima atakuwa analenga kitu? Ukasema kwamba analenga ni moto kwamba usimuunguze. Ndio kutokana na maelezo alivyoeleza ni kwamba mwingine ni kwamba yule mzee mtoto naye atakuwa na mlenga ule mzazi na yule atakuwa ni mlenga kumfahamu yule mtoto kama vipi kafahamu yule mtoto wake. Biusulia. Hilo kusudia. Biusulia. Mwanasiasa anapokuja ni mlenga si mlenga? Mlenga. Analenga nini? Mimi na wewe uko gani? Analenga na wananchi. Ili wananchi wafanye nini? Ili wananchi wafanye nini baadaye? Wafuatilie anataka yeye. Au wamsupporti. Umenipata? Wamkubali wamsupporti. Tayari. Haya. Wewe unapokwenda darasani pale huda kusomesha. Ni mlenga si mlenga? Mlenga. Unalenga nani? Mwanafunzi. Ili mwanafunzi baada ya wewe kumlenga alenge nini? Jamii nyingine. Alafu afahamishe wengine. Tumeelewana jamani? Si unaona? Wewe wamlenga huyu ili awalenge wengine. Mwanasiasa amlenga huyu ili huyu amlenge yeye. Hapo chakamba sasa nakianza wale mtoto mdogo yule mtoto na mtoto mdogo. Si tunamwambia huyu ni moto unafanya nini? Unaunguza. Umenipata? Tunatarajia nini? Asiende kuchezea moto. Ah, huyu jamani. Tunatarajia nini? Yule mtoto kwamba asichezee moto aje kwa maana unaunguza. Kwa hiyo anapojiepusha na moto ndio lengo lake hilo. Hiki kitendo cha kukimbia. Hiki kitendo cha kukimbia nini? Moto. Ndio lengo alilonalo sasa hivi ili asifanye nini? Asizuike. Mzee kapata naye mtoto kapata. Nani kapata? Na mtoto wakati anapofanya haya ajali mama kamuona au lengo la mzee na anachangia kwa hapo sasa bisulia kwa maana anaona kwamba huyu mtoto hajakuwa mlenga. Yeye anatimiza lile lengo la mama yake. Kajilenga mwili wangu siasa. Ndio huko ndio nilikotaka kwenda. Umenipata? Huko ndio nilikotaka kwenda ulivyosema unachangia. Nimesema mwenye kutengeneza istijaba yeye ndio anajua. Mwisho wa amalia tu
amalie gani? Ya psychology itapokwenda kufanya kuishia. Hebu tizameni hapa. Hii ni shabaka ya amalia kibao. Kibao. Imeenda kuishia wapi? Mmenipata? Mwenye kutengeneza musiri yeye ndio anayekuwa anajua wapi inapokwenda kufanya kuishia ama amalia. Kwa hiyo wewe waweza ukatengeneza musiri unalenga amalia ishie kule, na huyu aweza akatenga musiri akamtengeneza musiri analenga amalia ije ishie miguuni kwake. Mmenipata mpaka hapo? Mwanasiasa si analenga, anatengeneza musiri kwa kulenga kwamba hii amalia tu saikolojia ishie wapi? Miguuni kwake. Mshauri mnarudi hapa ni. Tumeelewana? Na mama wakati anamtengeneza huyu analenga kwamba amalia ishie wapi? Kukimbiwa nini? Moto. Sijui mna mmenipata? Wakati yeye mama anajua kwamba amalia hii kuishia moto, kuishia pale kukimbiwa moto, yawezekana nikawa nipo au sipo. Almuradi anachokilenga amalia ishie wapi? Kukimbiwa nini? Moto. Na madamu moto umekimbiwa, awepo mama au hayupo. Tumeelewana? Taalum imeshafa yenu. Imeshapatikana. Ma. Huyo jamaa alolengwa kule. Na yeye kanapisha ile kombora kwa huku. Sasa kuna ulazima pengine yule yule alolenga yeye naye amlenge yule yule anaweza kwenda kwingine. Uhakika wa mambo kwa mjibu wa amalia ya ukahaba, huyu mwenye kuja mutabarija anakuwa na mlenga yule ili amalia ishie miguuni kwa kinega mwanasiasa. Bahati mbaya, umenielewa, aweza kawa ni sababu ya kusababisha shawa za watu, lakini amalia kaenda kaishia wapi? Wengine kivipi? Ameibua shawa za watu, walikuwa wametulia, kaibua shawa za watu. Baada ya kuibua shawa za watu, bahati mbaya akaja ambaye ni top kuliko yeye akaingia foro uwanjani pale. Tumeelewana jamani? Atafuatwa tena yeye. Atafuatwa yule ambaye ameonekana nini? Si ndio maana ukasikia ngumi zikafanya nini? Ndio maana ukasikia ngumi zikafanya nini? Zikapigwa. Sababu anajua gani? Anajua nini? Nilikuwa hapa peke yangu, mimi ndio nimetengeneza tenda. Huyo asingejitokeza, nimeshafuzu. Tumeelewana jamani? Amejitokeza. Tumeelewana? Amechukua namba yangu. Kuna ngoja. Kesho akija nampiga tu kiwembe. Si waliona uso? Akija nampiga kiwembe. Akaja foro siku ya pili yake. Huyo alolenga kule alikuwa 4 na 5. Akaja ndio tampata nani? Sasa nilimpata kubatasi alikuwa anamtaka. Nimempata mwingine. Sasa akija kwangu na mimi si ndio nilomtaka. Ndio amefeli. Huyo ameshafeli. Unasemaje? Kanyanyuka, lakini solo kusulia lejiwe. Hebu tuanze vizuri. Kuna kitu ambacho mama amekizungumza, na hiki ndio makusudio ya somo hili kulisomesha kwa staili hii. Zungumza mama. Nalenga kule kwenye teksi brevo. Wako watano pale. Lakini namkusudia ule mwenye teksi nyeupe. Sasa katika kulenga, nikampata ule mwenye teksi nyeusi. Baba kanyanyuka na shahawa zake. Anakuja kundi kulenga mimi. Lakini mimi sina shida na yule. Aha, kawaida. Labda itakuwa sio amalia nini? Ya ukahaba. Kama ni amalia ya ndoa sawa. Nisikilizeni. Tujalie hii ni maukifu nini? Ya ukahaba, na hii ni maukifu nini? Ya ndoa. Mmenielewa jamani? Kahaba yeye anachotaka. Tumeelewa? Yeye akija kufanya tarwiji, hamkusudii mtu kama mtu ndani ya wale. Tumeelewa? Anakusudia yeyote katika wale atayekuja ndio huyo huyo. Sababu ataka nini? Pesa. Lakini ndoa mara nyingi kwa mjibu wa dini yetu, tumeelewana, akusudiwe mtu. Yupi? Iza atakum man tardawna dina wa khuluqa. Huyo ndio anayefanya anayekusudiwa. Kwa hiyo waweza ukatengeneza musiri. Musiri yupi?
nimemzaa Usama na Ukasha. Tumeona jamani? Wamefikia time ya kuoa, ya kuoa mwanangu Usama anataka kuoa. Nikatengeneza nani? Musiri. Nataka kulenga nyumba ile. Nyumba hii na ya jirani ipo hapa. Nalenga nyumba ya katikati. Nikatega Musiri. Baada ya kutega Musiri,